sana kafuata njia mbaya kamsahau nikamsahau Yesu aliye aliyenipenda kweli nilikwenda nilikwenda mbali sana kafuata we kafuata njia mbaya kamsahau nikamsahau Yesu aliye aliyenipenda kweli nina raha nina na furaha Yesu wangu we Yesu alinitafuta akaniokoa aya akaniokoa kweli mimi wake siku zote nina raha nina na furaha Yesu wangu we Yesu alinitafuta akaniokoa we akaniokoa kweli mimi wake siku zote dhambi zilinichokesha nikageuka we nikageukia Mungu akasema neno akasema neno zuri we amani we Baba we akasema neno zuri akasema neno zuri we amani amani na Baba we akasema neno zuri akasema neno zuri we amani amani na faraja nasikufikili siku itakapo zililishwa Baba we mbele ya mwenyezi mbele ya mwenyezi Mungu nakuhukumiwa nakuhukumiwa naye nasikufikili siku itakapo zililishwa mbele ya mwenyezi we mbele ya mwenyezi Mungu nakuhukumiwa kuhukumiwa nae nina raha nina raha na furaha Yesu wangu we Yesu alinitafuta akaniokoa we akaniokoa kweli mimi wake siku zote nina raha nina raha na furaha Yesu wangu we Yesu alinitafuta akaniokoa we akaniokoa kweli kweli mimi wake siku zote akaniokoa we akaniokoa kweli we mimi wake siku zote ah Winong
Bwana asifiwe sana. Atukuke. Tuzamure Yesu ibiganza. Haleluya. Ndimukubwira abantu ngo umuntu utazuzamura ibiganza babaheza Yesu icubahiro. Ndimuzamona kuri radio zivuga bazamuye antenne. Umuntu wese utazuzamura ikiganza azasamiriza ubuzima bwe. Yesu nti yokuvugisha ukunji wa antenne. Twikirize amen. Haleluya. Wa muhungari. Uyo kijana yuko. N'umushitsi avuye Burundi ariko agufashe data na ube nkusoma kutuzi. N'umugabo. Afite abana babiri. Ana watoto babiri. Afite abahungu babiri. Twaje gutarama sema amen. Haleluya. Kandi jambo turajyumva. Tutarisiye iminota mike. Tushout ya. Rero. Mureke gucuranga mwese. Mufite ikihe kibazo? Mufite ikibazo cy'uko afite abana. Munashide kwa sababu ana watoto. Mwagize abanye. Mufite ikibazo cy'umuntu wiboneye abana, mwagize abanye. Tatize. None igitangaza. Dufite ikibazo cyanyu mutarashaka. None ko muraseka wabyaye. Tuzamure Yesu ibiganza. Tumpe Bwana. Sema haleluya bana. Bwana tukuzwe. Haleluya. Kolome na braganira garira sagota tatsi. Twikirize amen. Haleluya. Nasigaye kundirimbo bavuze ngo urukundo rwe ngo gwadukuyeho umwijima. Eti upendo wake umetutoa kwa giza. Niko gakudukuraho umwijima waruturiho. Ndiko kututoa giza iliyoko juu yetu. Urukundo rw'Imana gwadukuye umwijima. Upendo wa Mungu umetutoa gizani. Naho nasigaye. Ni hapo nilipobaki. Semeni haleluya. Haleluya. Umukene wa mbere. Maskini wa kwanza. Wa mbere mubi. Kwa kwanza mbaya ni wakenye ugo rukundo ni aliye kosa upendo huo ni umukene mubi wo kugirirwa imbabazi huyo ni maskini wa kurehemiwa ariko tuzamure Yesu icuba tumpe Bwana utukufu sema haleluya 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 fatira hajya twari tugeze hapo ambapo tuko twari tugeze ari ufatira Basi. Wino. Ukuje roho wa Bwana. Ukuje utujaze furaha. Ai! Usuke roho wa Mungu. Usuke utujaze furaha. Usuke roho wa Bwana. Usuke utujaze furaha. Usuke Bwana ushuke utujaze furaha ushuke roho wa Bwana we ushuke utujaze furaha amina ushuke roho wa Mungu ushuke utujaze furaha Yesu alisema mimi nilia ya kweli na usi amina Yesu alisema mimi ndiye ya kweli na uzima wa milele Yesu alisema mimi ndiye ya kweli na uzima na milele Haleluya Yesu alisema mimi ndiye ya kweli na uzima wa milele Sawa
Ijambo ryawe nirizima ma. Zina ryawe ryongere rihabwe icubahiro. Ijambo ryawe nirizima ma. Golo deri berigene. Kolo. Zina ryawe ryongere rihabwe icubahiro. Elari salanda de varide angela ngali merigale ashimeri teta sangu numari gawanga la forme. Jibari de desasso e son peli gari de nega. Alleluia, alleluia. Jineza yawe, itugere muyu mugoro. Alleluia, binyuze mu ijambo rya. Agira ubuzima, ureme kuno mugoro. Uri ubuhanuzi tugiye kwakira, Mwami Yesu. Jina la Yesu ni muri ijambo ugiye kuvuga wewe bugingo buzima. Alleluia. Bihembura imitima. Ihembura imitima y'abayakahebwe takishumva ijambo rya. Haleluya. Ihembura imitima isigaye igaragara mu materaniro itayarimo. Ihembura abantu. Fara teta ekadi zoragiba bana kitana borganiye. Ihembura abantu baje mu materaniro kugwiza umubare. Yumwamba wa zamani sana. Yumwamba abantu baje kutera intambara. Yumwamba wa zamani sana Yesu. Yumwamba abantu baje batajya bahinduka bahinduka no mugoro. Zina ryawe rihabwe icubahiro. Kwa jili ya roho mutakatifu. Kozi wa wagiye kutuganirira. Mwami Yesu utunzi umurimo ico wamuhaye gusangiza aba bose bari hano. Ureke kitubere imbuto nziza izobiguye mu butaka bwiza. Wemerere ukingo kingura amatwi imitima kugira ngo ijambo ryawe rigire umusaruro mu buzima bwacu. Mu izina rya Kristo tubisabye tuzizeye. Amen. Esa shimwe. Kadutangire dushime imana. Cha kwanza tumshukuru Mungu.
Nashimana ko turi hano. Mshukuru Mungu kwa kuwa hapa. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Jina lake lipewe sifa. Bwa kabiri. Pili. Nashimira abashumba batwemereye ubwo twabasabaga kubana namwe. Nashukuru wachungaji ambao wametukubalia kuwa pamoja nanyi wakati tumeweza kuwaomba. Kandi gusaba kuza mwivuga ubutumwa si icaha. Na kuomba kuja kwa injili siyo dhambi. Kandi kudasaba sukugira urundi rwego rwiza warenze. Na kutoomba si kutokuwa na kiwango kizuri ambacho umeweza kukipita. Kudasaba kuja mwivuga ubutumwa n'urukundo ruke rw'imitima. Kutoomba kuenda kwa injili ni kukuwa na upendo mchache wa mioyo. Imunda takichumvinyo watu ya kujamii vuga butuma mtu abisabishe. Mtu asipo omba kuenda kwa injili na awe na kiwi ya kuenda. Suko warurenze. Si eti umeweza kupita kiwango hicho. Kukuzute gereze gewazo kutumirira. Kwa sababu unangojea wakati utaweza kualikwa. Ukunda kukea niko kwa vigutegusu. Upendo mchache ndiyo umeweza kukufanya hivo. Nyo tanki. Kuwa na kiwi kidogo. Ni vigutera. Ndiyo imekufanya hivo. Wachungaji. Kwa kuli bishop. Kuanzia kwa bishop. Reverend. Reverend. A pastori. Na wachungaji pia. Bose nalawandiki. Nyote nimewandikia. Mana waheza gira chana. Mungu awabariki sana. Hallelujah. Hallelujah. Nashimana nano na kubwito rero ryose. Nashukuru pia kwa ajili ya kanisa nzima. Twaherutsano kandi twagiranye ibihe byiza. Wakati tulipokuwa hapa tumekuwa na nyakati nzuri. Tungiye kugaruka kandi Imana ya yindi n'ubu niyo. Na tumeweza kurudi tena Mungu yule yule ndiye yuyo. Iraduweza ibihe byiza kuko irabyifuza cyane. Atatupa nyakati nzuri kwa maana anatamani pia. Imana izayifuza kwa abana bayo basa neza. Mungu upenda watoto wake waweze kuwa salama. Mu mutima. Kwa moyo. Mu bwenge. Pia hakidi. No mwe kofi. Na pia kwenye mfuko. Imana irabishaka cyane. Na Mungu anataka hayo. Kandi umusore wamazinye ushobora guhaza Satani. Na kijana ambaye anaweza kumkalia ibilisi agomba kurangwa ni vitu vitatu. Lazima awe na vitu tatu. Ni Yesu mutima. Yesu katika moyo. N'ubwenge mu mutwe. Kuwa na akili katika kichwani. Ifaranga mu ikofi. Kuwa na pesa mfukoni. Tashubusigashe. Hujabaki na chochote. Mana rero ibayeze umugisha mwese. Mungu awabariki nyote. Hallelujah. Hallelujah. Kubwa bavandimwe bose bari hano. Kwa ajili ya ndugu wote walioko hapa. Benshi twagiye twandikira nambi ifuza ko twabana nabo. Wengi tumeandikana tukitakana kuwa pamoja nabo. Abana ngabandakize. Kuna wale ambao walikuwa Rwanda kama akina ndakize. Wati ndaje ariko nugusigaye wihuti. Kasema nakuja hata kama umekaa ukuje haraka. Agize neza indaraza barimo bavandimwe kanyambo indaraza yose bavuga butumwa. Ehe wote wa injilisti. Ntumwa Yohana aliya. Yohana pia hapo. Na wandi wenshi. Na wengine wengi. Ndabishimiye cyane. Na wafurahia zaidi. Mane bahumbushe. Mungu awabariki. Reka rero dusome ijambo ry'Imana. Cyo tulisome neno. Twaganira ijambo ry'Imana rindi ku mutima twaganiriye ku munsi w'ejo. Tazungumza neno la Mungu liliyo ku munwa wangu ambaje tumezungumza jana. Dusome ibyanditswe byera. Tusome maandiko matakatifu. Tusome abantu babiri. Tasoma mahali pawili. Turahera muri Yona igice cya mbere murongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatatu. Tasoma katika Yona mstari wa kwanza hadi wa tatu. Yona igice cya mbere murongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatatu. Yona mlango wake wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa. Ijambo ry'Imana riravuga ngo. Neno linasema hivi. Ijambo ry'Uwiteka ryaje kuri Yona mwene ya Mitayi riramubwira riti haguruka uji Ninewe wa murwa munini uburire kuko ibyaha byabo birundanyije bikagera imbere yanjye. Ariko Yona arahaguruka ngo acike itarushishi ahungu witeka amanukana Yopa abone inkuge ijitarushishi maze atanga ihoro aja mu nkuge ngo ajane nabandi tarushishi ahungu witeka. Amen. Amen. Turasoza dusoma mu butumwa bwiza nkuko bwanditswe na Luka. Takoje kutamatisha katika waraka ulipoandikwa na Luka. Butumwa bwiza nkuko bwanditswe na Luka. Injili kama ilivyoandikwa na Luka. Ibice ni 10. Sura yake ya 10 murongo wa 38 kugeza kuri 42 38 mpaka 42 ibice 10 38 kugeza kuri 42 mlango wa 10 38 mpaka 42 ijambo riravuga ngo nuko bakigenda baje mu kirorero umugore witwaga Marita aramwakira mujyaniwe uwo yari afite mwene se witwaga Maria yari yicaye hafi y'ibyirenge by'umwami Yesu yumva ijambo rye. Ariko Marita yari hagariswe umutima n'imirimo myinshi yo kumuzimana. Aho bigeze aramwegera aramubaza ati databuja ntibikubabaje yuko mwene data yampari imirimo wamubwiye akamfasha. Umwami Yesu
aramusubiza ati Marita Marita uriganyira wirusha muri byinshi ariko ngombwa ni kimwe kandi Maria ahisemo umugabane mwiza atazakwa amen Nagira rero ngo tuganire ijambo ry'Imana ntekereza ko tudafata umwanya munini. Ko nataka tuzungumze neno la Mungu ambao nafikiri hatutachukua muda mrefu. Ariko turaganira ijambo ry'Imana twahaye umutwuvuga ngo indwara 10 zibase abakristo bo mu itorero ry'ikigihe. Lakini tutaweza kuzungumza neno tulilolipa kichwa ya kusema mgonjwa 10 ambao linaathiri kanisa la kisasa. Indwara 10 zibase kubata imbata zibase abakristo bo mu itorero Yikigi. Ugonjwa 10 ambao imeweza kukalia ambao imewafanya watumwa wa Kristo wa kisasa kanisa la leo. Indwara 10 zibase abakristo bo mu itorero ry'ikigi. Ugonjwa 10 ambao umeweza kukalia na kuweza kuwabeba matekwa wale ambao wa Kristo wa kisasa na kanisa la kisasa. Indwara ugonjwa n'ubushobozi bwinjira mu buzima bw'umuntu ngo bumwake imbaraga bumwongerere integenge. Ni uwezo ambao unaingia ndani ya mwili wa mtu kimpokonya nguvu na kuweza kumuongezea udhaifu. Indwara n'ubushobozi byinjira mu buzima bw'umuntu ngo bumwake imbaraga bumwongerere integenge. Ugonjwa ni uwezo ambao unaingia ndani ya mwili wa mtu na kuweza kumpokonya nguvu na kumuongezea udhaifu. Indwara n'ubushobozi byinjira mu buzima bw'umuntu ngo bumwake ubutunzi bumwongerere ubukene. Hii ugonjwa ni nguvu ambazo inaweza kuingia ndani ya mwili wa mtu na kumweza kumpokonya utajiri na kumweka umaskini. Indwara n'ubushobozi bwinjira mu buzima bw'umuntu bukamwaka ubusabane n'abandi bukamwongerera ubwigunge. Ugonjwa ni nguvu ambayo inaweza ikaingia ndani ya mtu na kumtoa katika uhusiano na wengine na kumletea upweke. Indwara n'ubushobozi bwinjira mu buzima bw'umuntu ngo bumwaka umunezero n'ibyishimo ngo bumwongerera gahinda no kwiheba. Ugonjwa ni nguvu ambayo inaweza ikaingia ndani ya mtu na kumpokonya furaha na kuweza kumwingizia huzuni. Umubyeyi warufite ubukwe bw'umwana we kuwa gatandatu. Mama mzazi ambaye alikuwa na harusi ya mtoto we Jumamosi. Wagombaga kunezererwa ibirori by'umwana we. Ambaye angeliweza kufurahia harusi ya mwanawe. Ariko wafashwe n'indwara. Lakini akiwa ameshikwa na ugonjwa. Ubukwe bushobora kuba yicaye mu bitaro arimo serum. Harusi inaweza ikawa akiwa hospitalini akiwa hawezi kukuja. Indwara ugonjwa yamwatsa umunezero yagombaga kugira. Imeweza kumpokonya franga alikuwa nayo. Yamwatsa ibyishimo yagombaga kugira. Ubukwe bw'umwana we imempokonya franga alikuwa nayo katika sherehe ya mwanawe. Ariko none umukingiranye ahantu adashobora kurangiza umunezero abandi bakaribo banezerega umunezero wiwe. Lakini imeweza kumweka mahali hawezi kuangalia furaha lakini wengine ndio wanafurahia furaha yake. Ngwara ni mbi. Ugonjwa ni mbaya. Muvise gute? Mesikiaje? Anga tugeze komo vingwara haro kuvuza kwizi wao. Pahali tumefikia ugonjwa unaweza ukatamani ije kwenyu. Eh? Ngwara ni mbi. Ugonjwa ni mbaya. Zisoke mwizi na Yesu. Zitoke katika jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ingwara. Ugonjwa. Nimbi. Ni mbaya. Nimbi. Ni mbaya. Ingwara nimbi. Ugonjwa ni mbaya. Umuntu rwaye hano? Tu ambaye ni mgonjwa hapa. Arimo kubyumva kurushuta rwaye. Anasikia zaidi ya yule ambaye si mgonjwa. Azuburya merewe. Anajua vile anajihisi. Azuburya ababaye anajua vile anasikia uchungu. Azuburya aribwa na anasikia vile anapitia mateso. Yesi dunia hii aradanuzo bensho zavuga mu kinyamurenge ngo umuntu yahuye n'isi. Watu usema mtu amepatana na dunia. Kuvumudara kuyango yahuye n'isi. Anasema amepatana na dunia. Tongura n'isi nsukuzunguruka ngure na gitavi ngo mukwitana imitwe. Kupatana na dunia si kuzunguka na kupatana na mlima iweze kukugonga kichwa. Nugura na system ya machafuko akakugira hureme. Ni kupatana na system ya machafuko inaweza kuwa na uzito juu yako. System ya ukene. Kuingiwa na system ya umaskini. System ya ubwibijugumunezero. System ya uwizi wa furaha. Nataka umunezero. Mtu anakosa furaha. Kani satani na shetani akunda abantu batanezerewe cyane. Anawapenda watu ambao hawajafurahi zaidi. Kwa niwe soko y'umunezero muke. Kwa maana ndiye chemchemu ya furaha kidogo. Kana za supportinga huku UN supporting impunzi. Na ana support kama vile UN na wasupport wakimbizi. Izi finance zaba ngombwa ikakujana na exile kagukura muri Afrika ikakujani wabo w'umujinya mwinshi. Inakutoa katika Afrika inakupeleka katika uzuni mwingi. Iyo yamaze kukwigarura neza izikukorera ikidosie neza ikakwinjiza hantu utazikura. Ikiwa imekuingia vizuri na kuingiza pahali uwezi ukajiondoa. Ikakwezi zangu ngombe z'umujinyi. Anakupa hata vitambulisho za kuwa na hasira. Akwezi kadi umurakari. Na anakupa kadi ya kusirika. Isi ndivyo ishobora gushya kubera ko ahuvuka. Dunia huwezi ukaiweza kwa sababu ya mahali ulipotoka. Si dunia
turi kumwe tuko pamoja isi dunia uzishobora ku bintu ngabingahe utaiweza kwa mama kama ngapi cha mbere nuko wize Yesu kwanza ni kumwamini Yesu cha kabiri ugahinduka ku Yesu pili ni kubadilika tabia cha tatu kerimbuto tatu uzae matunda cha kane ugahurusoma ntibwira udasoma Inne usishinde bila kusoma. Chaga tano ntibwira udakoza ga sport. Tano usishinde bila kufanya exercise. Chaga tano ntibwira udatekereje ahugeze ugana huje. Usiwahi kushinda bila kufikiria pahali umefikia na ukielekea pengine. Chaka ni ukabana na bantu neza. Saba ishi na watu vizuri. Chamunani ukaba utangu wangu ushangu ukakunda gukora cyane. Nane ukataye uvivu penda kutumika sana. Chichenda ukaba utegereje ko Yesu yogaruka umwanya n'umwanya. Tisa ngojea kuwa Yesu anaweza karudi muda kwa muda. Yesu zamwicara. Dunia unaikalia hapa. Igaweri gapapira. Dunia inazima kabisa. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kera njonize amashuri yitwa sekstra yitwa biochimie. Ameweza kusoma biochimie. Kwango muri biochimie ara makuru ane yingenzi. Kuna masomo 4 ya maana sana. Somo rya mbere ni biology. La kwanza ni biology. Ya kabiri ni chimie. Pili ni chimie. Ya gatatu ni physique. Ya kane ni mathematics. Mathematics pia. Iyo watsindaga izo zine. Kama ungeleweza kushinda hizo nne. Ugatsindwa geography, geo, la description de la terre, ugatsindwa geography. Na kushindwa mambo yanayosomea ardhi. Abenugo wabonyezeyo. Hata kama umeweza kupata sifuri. Uitawimuka kukumuga wakurike wala ushoboye. Unahama kwa sababu ulichokifuata umeweza. Habana mu kanisa abakuru dopsi. Hata kanisani pia kuna masomo maalum. Kuru dopsi kanisa. Masomo maalum ya kanisa. Kurudi kwa Yesu. Ni kurudi kugaruka kwa Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ibindi abantu kwa kwangu ibintu 10 ngo bizagufasha ngo kugifaranga ngo ibintu 10 aya. Witegwe kuruka kwa Yesu. Washoye umwuga kwa Yesu. Mengine ukiongezea ni vizuri lakini ukiwa umeweza kurudi kwa Yesu umeweza njia hii. Hallelujah! Hallelujah! Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Nani ngo tukufasha ngo urebe tengo ibintu 10 utitagwe kwa Yesu niko umuntu wiga medicine akabagiza meza 6 ari muri gym tonic ni kusema vitu ngapi ni kama mtu ambaye amesoma medicine lakini haja perform kugaruka kwa Yesu kurudi kwake Yesu mira kurudi sio yaona mimana hilo ndilo somo maalum la wanao nikaenda nawe ndilo somo maalum ni na maalum kwa wanao ibindi byose hata ushindwe mengine yote kama witegwe kugaruka kwa Yesu bali unangojea kurudi kwa Yesu Uri mubwami bw'Imana. Wewe upo katika ufalme wa Mungu. Kandi bishop sikibazo cyabaye mu kanisa. Unajua tatizo lilokuwa kanisani? Jana yigishije muri secondaire. Mimi nimesomesha katika secondary. Ubwo ndi mtu yari kona nigeza kuba prof. Hata kama mimi ni mdogo lakini nimewahi kufunza, nimewahi kuwa mwalimu. Eh. Amen. Amen. Nuvango? Nikumaanisha? Yonajaga kuigisha mu ishuri sinabisengeraga. Wakati nilikuwa naenda kusomesha sikuwa naombea. Kandi ta mafungo. Na hakuna hata kufunga. Tano kweli mbuto. Na hakuna hata kuzaa matunda. Nugufata gusa amasomo nize Uvira none yigiye mu secondaire. Nikuchukua masomo ambayo nimesomea katika Uvira nimesomea secondaire. Nafata ya makai bikomboreo bitwa mikomboreo none nkabire yangu. Nachukua hizo vitabu ambazo nimemaliza nazo naangalia. Nasoma nibindi vitabu bishora kunyungura bili actualize. Na naangalia vitabu zingine ambazo zinza kisasa. Ategura gasomo nkagaheza abana. Naandaa somo na kuwapa watoto. Umva yumve. Atakaye sikia askie. Utumva nzo musibiza kandi sazompemba. Atakaye asiye sikia nitamrudisha kwenye somo na baba yake atanilipa. Amen. Amen. Niko jari mese. Hivyo ndivyo ilikuwa. Kwa tumu zero kwa shaona matuki hano. Unampa sifuri alafu naweka masikio hapo. Usibiro zo sofa tumwa kuta. Wewe baki kwa shule hii utaendelea mwaka mwingine. Kandi uko kwigisha mu shule. Na hiyo funzo la somo. Mwango harabana babaga bari muri maternelle. Kuna watoto ambao walikuwa katika nasari hakaba bana bari muri primaire kuna wale ambao walikuwa katika primary hakaba bana bari muri secondaire kuna wale ambao walikuwa secondary kandi hakaba na bana bari muri kaminuza na kuna wengine ambao walikuwa chuo hakaba na wanyeshuri bari muri masters kuna wengine ambao walikuwa katika hakaba na wafuta ma PhD ama doctor ama peo ama professor ordinaire ili yaheshu kuna wengine ambao walikuwa uko juu kwa kiwango ya juu hapo wose biga kuri level bagezeho hao wote wanasoma kwa kiwango walichokifikia umwarimu yigisha muri maternelle mwalimu bana anasomesha katika nasari abari muri Yeye anafunza akisema oh ah oh. Atamkanyana ndimo ikamini.
venus ni tofauti na yule ambaye yuko kwenye university kuingia karambika vitabu ni kuingia na kuweka vitabu chini kamatangira kavuka na anaanza kuzungumza ufuata speakers azifate atakaye chukua vile anaelezea achukue undazo kule silabisi mwingine akuje kununua vitabu utakori hivyo aleke asipofanya hayo aache ariko ugenda umuzamura ukebuka nvuga ngo muri muri premiere secondaire no kwiga algebra izo gufashe kwiga mu kabiri uzamuke uje muri hano muri mu gatatu uzamuke hano uje muri derive mu kane uzamuke uje muri integrale uzamuke uzamuke unaenda ukipanda somo kwa somo somo kwa somo ariko nono ndare kibazo kiba mu kanisa lakini wona sasa tatizo lilioko kanisani mu kanisa harabana bakijwe uyu munsi bari muri maternelle kanisani kuna watoto ambao wameokoka siku ya leo na wapo kwenye nursery harabandi byibura amaze kuimuka bageze muri primaire kuna wengine tayari wapo kwenye primary harabandi bazamutse harabandi bazamutse harabandi harabandi bari heshu cyane kuna wengine ambao wameenda kwenye kiwango cha juu bose bazabaza imbere y'umwarimu umwe wote wanakuja mbele ya mwalimu mmoja ngo bigisha isomo rifata kuri primaire na maternelle na kaminuza eti awasomeshe somo ambalo litachukua nursery primary secondary na university cyo gituma wawa ndio maana haranzuza kubwiriza umuntu akamavuga ngo nje ngusingeze mwumva pi kuna pahali unaenda kuhubiri mtu anasema mimi sijamshukia ushobora kubura umwarimu wa kaminuza iwa kimuni pa maternelle eda wewe ni mwalimu wa university yeye ni mtoto wa primary wa muyo mkuye naho yarari umemtoa hata pahali alikuwa akaunduza muri maternelle kuna mwingine anakuja ni mama, ni wa nasari ah eh unasema eh tukatumika minuza papa sisi tupo chuo kwa tusubiza haska unaturudisha chini kwa sababu ya mkanisa hiyo ndio tatizo iliyokuwa kanisani niomba mvua ya mafungo ndio maana ya mafungo mvua kusenga sana ndio maana kuomba sana amen amen Bwana sifesa. Amen. Ukumvuka utume mwiza? Kwa sababu mhubiri mzuri. Usoma vitabu vingi. Si mtu ambaye anasoma vitabu nyingi. Ni umuntu uzi kusaba abantu Imana agiye kugwiriza. Ni mtu ambaye anajua kuomba Mungu wale anaotaka kuwahubiri. Mbele ya kuja kugwiriza mitima ikwicha imbere? Mbele ya kwenda kuhubiri mioyo iliyokaa mbele yako? Kwanza kuja mbele Imana ili kastoke mitima. Kwanza unaenda mbele za Mungu ambaye anaweza kuekstoke ya moyo. Kwa Imana ngoma Imana agiye kugwiriza. Na kuambia Mungu Mungu naenda kuhubiri. Aliko ni ofiti mitima yabo mgwiriza. Lakini wewe ndiye una mioyo ya wale nina utaka kuwahubiri. Impeze nyitware. Nipe mioyo hiyo niipeleke. Uzuwa ntuzuza uje kureba imitima uzuzu yizanye. Huji kuangalia mioyo bali unakuja na mioyo. Kuko wamaze gukontakta nyirayo? Kwa maana umeshaangalia mwenyewe. Urazuizanye kandi barumva. Utakuja na mioyo hiyo na wataweza kuelewa. Ariko wegeranyije umenye wako ya kuri YouTube ni vitabu vitandukanye. Lakini ukiwa umekaribia ujuzi uliotoka katika YouTube na vitabu mbalimbali. Uzusanga tudahari. Utapata sisi hatupo. Kwanza ni vitabu zako kujingira. Unaleta vitabu zako na ninarudia nazo. Haleluya! Bwana sifiwe. Imara! Ubushobozi. Ugonjwa uwezo. Umwaza kolesh. Ambaye adui anatumia. Ngo binyago butunza babyeyi. Iweze kuwapokonya utajiri wazazi. Banyago muneze. Iweze kuwapokonya furaha. Banyago ushobozi. Iweze kuwapokonya uwezo. Banyago imbaraga. Iwapokonye hata nguvu. Bongerere intege. Na iende kuwaongezea. Irwara leo ya mbere ntago twenda kuvuga malaria. Hatutaki kusema malaria. Irwara ya mbere ibasaba Kristo wa mwitororo ry'ikigi. Ugonjwa wa kwanza ulio wakalia wa Kristo wa kisasa. Irwara ya mbere. Ugonjwa wa kwanza. Ni ugukunda gukorera Imana badakunda Imana bakorera. Ni kupenda kumtumikia Mungu na wampendi Mungu aliyemtumikia. Ukunda gukorera Imana badakunda Imana bakorera. Wanaopenda kumtumikia Mungu bali hawapendi kutumikia Mungu. Mu bintu bibasi torero duyu munsi. Kwa yale anayoweza kukalia kanisa la kisasa. Bwana wafete mutima. Ushaka ukorera Imana. Ni watu ambao wana moyo kupenda kumtumikia Mungu. Imana bakorera. Lakini Mungu anaomtumikia. Baraanga sana. Wanamchukia zaidi. Biblia yavuza ngo. Biblia ikasema. Hara makobwa wawili wafukana. Kulikuwa na binti wawili waliozaliwa pamoja. Mmoja Martha. Mmoja aliyeitwa Martha. Mmoja aliyeitwa Maria. Mwingine anaitwa Maria. Umemboyaza kumirangamsha Yesu. Mmoja akaja kwenye miguu ya Yesu. Mmoja na uwaza kuteka mugikoni. Mwingine akaenda kushughulika na lishi. Yule mnateka. Yule aliyekuwa analia. Yesu mbele ya Yesu. Akaja mbele ya Yesu. Anamugira ngo. Akamwambia Yesu. Toro yumbo huyu Maria. Ana huyu Maria. Yeye uzimirimo numsha. Amekimbia kazi yeye ni mvivu. Aliko nje wewe. Lakini mimi kuita yeye kwenda kuchumbia na kuteka ifiti do ibitu mtu anakompa endira. Hivi ni vitunguru mpaye ngukekere. Mimi najukumika na kukupikia angalia vile hata macho imeweza kutoa maji. Kama azi Yesu ndakozi bila. Nimeweza kuweka hata maji imetemuka kwe. Nitakuosha miguu. Fuga kwa mimi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Huyu yauze amekimbia kana ungi mirimo anatoroka kazi alikosewa bali mimi kuitaya mimi nakujali Yesu alimwambia Yesu akamwambia
Mwewe Marta Marta. Hey Marta Marta. Urirusha wiganyira muri byinshi. Unajichosha ukilia kwa mengi. Ariko ngombwa ni kimwe. Lakini cha lazima ni kimoja. Huyu Maria. Huyu Maria. Yaisemu mugabana atazako. Amechagua urithi ambao hawezi akapokonywa. Sawa Maria mana mama. Pepo ana utukufu. Hallelujah. Hallelujah. Nukuvuga ngo Yesu yaramubwiye gute? Yesu alikuwa anamwambia nini? Yesu yaramubwiye. Yesu alikuwa amemwambia. Ngo buryo bwo kubanza kuntekera. Jinsi ya kunipikia kwanza. Nukubanza kurya ibyo natetse. Ni kuweza kula kwanza niliyoyapika. Ta muntu numuzorya. Hakuna mtu mmoja hata atakayela. Ta muntu numwe nzori ibyo kurya. Hakuna mtu ambaye nitakula chakula chake. Atarabanza kurya ibyo natetse. Kabla hajakula kile ambacho nimekipika. Uyu karabanza kunyumva nje. Uyu ananisikiliza kwanza. Karabanza kunja. Huyu ananikula kwanza. Kugira ngo nampaga. Ili akinishiba. Azamenye ico nontekera. Ajue kile ambacho anaweza nakanipikia. Uburyo bwo gutekera Yesu. Jinsi ya kumpikia Yesu. Nukubanza kurya ibyo yatese. Ni kukula kwanza aliyoyapika. Amen. Amen. Akondaneze bacho. Lakini nimefurahi. Ndeze gucane. Nimefurahi sana. Davizi. Najua. Tukiri bana gucye. Tumpe Bwana utukufu. Sema hallelujah. Hallelujah. Parumondo numwe. Usobora kutekera ima. Unaweza ukampikia Mungu. Atarabanza kurya. Lakini kabla hajakula. Aliyapika Mungu. Kandi mukuja usema. Atakula cha Mungu. Ni jambo ryaye. Ni neno lake. Ni Yesu yohereje muri twe. Yesu alilotuma nani yetu. Ni mwili wa Yesu. Ni mwili wa Yesu. Na maraso ya Yesu. Ni damu ya Yesu. Hawa ya Yesu. Hakuna yule ambaye. Hawa ya Yesu chali. Hakuna yule anaweza kupa Yesu. Kimoja ni atarabanje kunywa maraso. Kabla hajakunywa damu yake. Na wote kere Yesu mugati. Kuna yule anaweza kumpiga Yesu mkate. Yesu azourye. Yesu akule. Atararyo mubiri we. Kabla hajakula mwili wake. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Asifiwe. Yesu muri twe. Wengi ndani yetu. Bahahajwe ni gikoni. Wao wanajukumika kwa ajili ya jikoni. Yesu muri twe. Wengi ndani yetu. Bahajwe cyane. Wamejukumika sana. Na kukubura mu kanisa. Na kuweza kufagia kanisani. Kandi ni bibiye. Na si vibaya. Ariko bibanzizwe no gukura mu mutima. Lakini kwanza ianzilishwe na kuweza kufagia moyoni. Kweka. Mukubuzo wa Yesu. Kifagio cha Yesu. Kana gazao ngo tugira ngo twakoropse hano ngo harimo isuku. Na saa zingine tunadhani ya kwao tukiwa tumeosha hapa eti kuna usafi. Kwa Yesu yogerano kasarani. Yesu anaweza kafika hapa kasarani. Akasanga uchafu ugeranishwe no mukipupu. Anapata uchafu hapa kulinganisha na huko kipupu. Na sanga yagera mukipupu kama avuga ti fresh no no ndava hano. Akifika huko kipupu anasema hapa ni sawa kabisa. Sanga kesho afiti myate nishi. Anapata wa mama ambao wamechakaa. Uzimbaraga zumuka we. Lakini wamejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini Pentecost. Waliopokea Pentecost. Hatari gaba kulikira tu habe numunsumwe. Ambao hajawahi kununua kiatu hata siku moja. Alikuwa kuko bakirie Yesu. Lakini kwa sababu amempokea Yesu. Damu ya Yesu ambayo inasafisha moyo. Amaraso Yesu zayo zumutima. Hallelujah! Hallelujah! Moyo inasafisha moyo. Yogeje umutima. Yagera hano kumakaro. Akifika hapa. No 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 utragira utuko. Anasema tafanyaje? Aliko kugira ngowa. Ili sukugira mwitorero. Ili usafi ujae kanisani. Pokea Yesu. Ngakire Yesu. Ngakire Yesu. Pokeeni Yesu. Ngakire Yesu. Pokeeni Yesu. Ah. Yebutera haleluya we. Takushautia haleluya. Tuzamba maoko. Nyosha mikono. Anjende muwa ya nyuze wa baba ye. Angiri bande nuru kundo. Aranyomora. Arankisa. Ishuri mienda ya Yusu. Wana sefeo. Amen. Nta muntu Yesu ashobora kurira umutsima. Nta muntu Yesu ashobora. Nta muntu numwe Yesu ashobora kwakira ituro rye atarabanza kumwakira. Hakuna mtu ambaye Yesu anaweza akapokea sadaka yake kabla hajampokea. Uburyo bwiza bwo gutanga ituro Yesu akaryakira. Jinsi nzuri ya kutoa sadaka na Yesu aweze kuipokea. Ukubanza kwakira Imana yatanze ariwe Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ni kupokea ile Yesu Mungu ameitoa ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hiyo nyimbo. Eh? Irahari? Irahawe. Ipo. Ingwara ya mbere. Ugonjwa wa kwanza.
abantu bakeneye gukorera imana watu wanapenda kumtumikia mungu batarakira yesu kristo na hawaja mpokea yesu kristo uburyo bwiza bwo gutangira imana namna nzuri ya kumtolea mungu mbega kubwiriza ukunda ari byiza kuhubiri vile ni vizuri mbega gutamba ukunda ari byiza kucheza ni vizuri mbega gutanga amafaranga ukunda ari byiza kutoa pesa ni vizuri mbega ukunda ari byiza vile ni vizuri vizuri ariko ushiza kiruta ibindi lakini kizuri zaidi ya kingine manza wakire yesu mpokee kwanza yesu aguhindure kuri izo ngeso akubadilishe tabia hizo akuzuza umunezero akujaze furaha aguhindure soko y'umugisha akubadilishe kwa chemchemi ya baraka hari jambo nasomye mukanya nari kumbwira abavandimwe twari kumwe kuna neno ambayo nimesoma hapo mbele tulikuwa na ndugu nilikuwa nawaambia ndise muri Yeremia gice cha 2 murongo wa 5 kwa nime linaandikwa katika Yeremia 1:5 iravuga ngo nakumenye ntara kurema munda nyoko nimesema nimekujua nikakutambua kabla hujaumbwa ndani ya tumbo mamako kandi ngo nagushiriye ku muhanuzi wa mahanga na nimekuweka ili uwe nabii wa mataifa nono sanga nikapata yesu ndu msinzira mimi si msinzira sindu munyamurenge mimi hata si munyamurenge sindu mukongomani si hata mukongomani sindu munyafrika si hata muafrika ndu muntu wisi mimi ni mtu wa dunia singomba guhinduka isoko y'umugisha urubuga ko kwa sokuru ngo ari wazo ntanga ifaranga gusa siwezi kubadilika niwe baraka kwa grupu ya kwa babu ndio nitoe pesa urwego rwo gutwerera ifaranga nyinshi kuri grupu ya so unaweza kupita kiwango ya kuweza kutoa pesa nyingi katika grupu ya babako ukarenga urwego rwo kwa sokuru unapita kiwango cha babu kwa sokuruza unapita katika jamii hizo basinzira na basita unaenda katika ukarenga kufasha abanyamurenge unapita kusaidia kabila yetu Afrika unapita katika Afrika ukarenga na kupita kuko imana yagushiriye kutabwa imana yagushiriye kuba umuhanuzi wihanga Mungu hajakuweka ili uwe nabii wa taifa moja. Imana yakushiria kuwa mhanuzi wa mahanga. Mungu amekuweka ili uwe nabii wa mataifa mengi. Urumundu isi yose. Wewe ni mtu wa dunia nzima. Donc, kwa hivyo, ugomba kugera ku rugero. Unafaa kufika kiwango. Umera nka Daudi. Uwe kama Daudi. Ahaja kusura bakuru ya ku rugamba. Pale anaenda kuangalia ndugu zake kuvitani. Akabashira umutsima akabashira igaburo. Na kuwapelekea lishe. Agakemura kibazo cyo mwase na kutatua shida ya babake bakarya bagahaga ukakula na kushiba ariko none agahindukira lakini akabadili akageuka kibazo cyo mwase uri ningabo zose za Israheli akaona tatizo lakini na Sauli pia na jeshi lote la Israheli akavuga ngo sindu uwo mwadata akasema mimi si mtu wa babangu ndo kwisi mimi ni wa ulimwengu agaburire benese alishe wanduguze ariko azamuka akemura ikibazo cy'ubwoko pia apande aweze kutatua shida la taifa nzima turabanti mana Yeremye sisi ni watu Mungu aliyewaumba ngo duhinduke soko nzara ni nyota batu isi yose ili tuweze kuwa chemchemu ya kuleta kwa dunia nzima ngomba kugera hantu unafaa kufika pahali abantu bahabarira watu wanalia bakanezezwa na presence ya waweze kufurahia na mahali hapo na kuwako kwako hapo kubeliki kwa nini uri mtu wa mahanga kwa maana wewe ni mtu wa mataifa kubeliki kwa nini uri mtu mana Yeremi wewe ni mtu Mungu amemuumba kuremeri sios akakumbia dunia nzima ngwara ya kabiri ugonjwa wa pili ngwara ya kabiri ugonjwa wa pili Nugutenguha imana nikukataa kutumwa na Mungu gutenguha imana kukataa kutumwa na Mungu gutenguha imana kukataa kutumwa na Mungu kwa ya kabiri ya pili twasomye jambo y'imana rivuga amakuru y'umugabo witwa Yona tumesoma habari katika kitabu cha Yona amen amen tunachari kumwe tupo pamoja ndugu zangu yekurangiza po karibu kutamatisha tukirewe cyatureve tunyoshe utukufu wa Mungu haleluya haleluya Ingwa ya kabiri na abantu batengusha imana. Ugonjwa wa pili ni watu ambao wamekataa kutumwa na Mungu. Imana Mungu yeye hamagaye umuntu. Akimuita mtu. Ibimaze kubika package yose ikenewe kugira ngo uzokore icyo yaguhamagariye. Ameshaweka kiba yote ili uweze kufanya kile amekuitia. Imana yaguhamagariye kuji Ninewe. Mungu kama amekuita kwenda Ninewe. Bera maze kubika majambo yose woshuka vuga Ninewe abi Ninewe bagakira. Tayari imeshaandaa maneno yote unaweza ukasema kwa watu wa Ninewe na waweze kuokoka. Ni babantu bafite ama ONG. Kama watu wana kama watu wana project mbalimbali. Hanyuma batuma umuntu muri mission. Alafu akimtuma mtu kwenye mission. Kama amafaranga hizo bitango ni Fred mission. Alafu anampa pesa ya kwenda kwenye mission hizo. Tabimana si ati Mungu. Ushora kuguhamagara. Hawezi akakuita. Ngwirake kuguhesa bikenewe byose mujye yaguhamagara. Alafu akose kukupa yote kwa yale aliyokuitia. Imana yaguhamagara. Kama Mungu ameweza kukuita. Ibu amjio sukene muri chakindi yaguhamagara. Atakupa yote unayohitaji kwa kila amekuitia. Imana yaguhamagara umugabo witwa yo. Alipomuita Mungu mbali aitwa Yona. Yari amaze kumurondingamo. Alikuwa tayari ameshamweka. Yari amaze kumushiramo. Alikuwa tayari ameshamweka. Yari amaze kumutekeramo. Alikuwa ameshamweka. Ibyo bya Ninewe byose bakeneye. Mambo ambayo watu wa Ninewe wanataka. Kumurabona hagera.
ili akiwasili bazamwumve kandi bakiri wamsikize na waweze kupona kandi ku bantu bose Imana yahamagaye na kwa watu wote Mungu aliyowaita zimekorera ibintu byinshi Mungu anawafanyia mambo mengi ariko bibiri byibanze lakini mbili ya lazima Imana izikwisha matwi yumva gucika intege Mungu anafunga masikio yanayosikia kukata tamaa Imana Mungu iyo yaguhamagaye akiwa amekuita ndizera nashidikanya ubwo Imana yahamagaraga bishop gutangira umurimo w'Imana witwa ensemble hano natumaye Mungu wakati amemuita bishop kuanza kazi ya Mungu inayoitwa assembly hapa kuna wazazi ambao walikuwa na huruma na yeye akamwambia edha haitawezekana aliko Imana yaguhamagaye lakini kama Mungu amekuita zifata rushinge atachukua shindano ikakuicha matuku ya bantu bose bazokubwira ko bidashoboka na anauwa masikio ya watu wote ambao watakwambia haiwezekani yamarika developer kuyumva ko bishoboka alafu anaweza kupanua kusikia kuwa inawezekana uburyo umuntu wese ukubwira ko bidashoboka ntuzumwumva kwa kiwango ya kuwa mtu atakaye kuambia haiwezekani hutamzaelewa kandi kumva na kutumva na kusikia na kutasikia bigiritandukaniro kimwe gusa ni tofauti moja tu nugushira mu bikorwa ni kuweka kwa matendo nukuvuga ngo ni kumaanisha kumva na kushira mu bikorwa kusikia ni kuweka kwa matendo na kumva si kumwamwumva na kusikia si hivi nasema Nima mpa evuga muhamumva ni mdashira mikorwa ati mumvishije. Na kama anazungumza na amweke kwa matendo hamjasikia. Kumva no gushira mikorwa. Kusikia ni kuweka kwa matendo. Kama tu kugushinta kabisho. Si kuna watu ambao wamekukata tamaa. Wene watu mino familia yetu na basokata. Kama tu kugamagaye. Watu Bara kugamagaye mechi. Wengi wamekupigia. Iwi. Iwi ntukiyemo. Mambo haya ambayo umeanza. Uzo mshora. Utaweza. Kuku kwanje. Kama mimi. Tangi mwema wimani. Kwa tumeanza kazi ya Mungu. Huko. Data ntewa ya pastor. Bangu haja kuwa pastor. Na sokuru. Na hata babu. Na sokuruzu. Na hata. Nukufuwa ngo umuungu wakenshi mgaru shombo. Kijana wa wengi katika jamii yao. Muli yonzu njini. Kwa hiyo nyumba. Tuwa ya mwema pastor wabiji. Tumekua wachungaji wawili. Uambele ya ino kikarojo ya rafuye. Wakwanza alikuwa karojo wa mekufa. Babu yake na marehemu kumbinka. Wakabili nisha kandi ni juhari. Wapili ni mimi na mimi ndiyo nipo. Ni kibazo. Ni shida. Amen. Amen. Kuvamu usenga menyubuge enge nkiga. Nisha wafuze mwacho ngo tuturimbe tusenge. Na kuvamu usenga kura. Sinike zama na mzee yafuga tuturimbe waya. Tangu ndipo zaliwa, alikuwa na pombe yake, akakunywa, babu hajawahi kusema tuombe kwa nyumba. Angalau mama ndiye alikuwa anaimba nyimbo kidogo za kusifu. Abandi kamwe mwavutse mu familia ameze neza. Wengine ambao mmezaliwa kwenye familia nzuri. Abandi twararwanye ugakubita. Wengine tumepigana, nguvu za Mungu zinafika nyumbani. Umuntu waza kumkinga mugitaramo cyo mwacu. Mtu ambaye anaweza kuja kunichezea kwenye baada ya kwetu. Na nzuzi Imana yake kui. Na pahali Mungu ameitoa. Ni kufunga. Hallelujah! Hallelujah! Imana! Mungu. Yahamagaye umuntu witwa Yona. Akamuita mtu anaitwa Yona. Akamwambia, "Nakushaka Tarushishi." Nakutafuta huko Tarushishi. Nakutafuta huko Tarushishi. Ariko Yona. Lakini Yona yanga kumvirima. Akakataa kumsikiza Mungu. Arachika je Tarushishi. Akatoroka na kwenda Tarushishi. Mungu Imana. Hata Mungu sasa. Tarushaka wa Yona ni Ninawi. Anatafuta Yona ni Ninawi. Tarushaka wa Yona ni Ninawi. Anatafuta kina Yona ni Ninawi. Imana yaguhamagaria. Tayari Mungu amekuitia. Huko Imana igize iminsi guhamagarira kuja gusengera umuturanyi kandi ubone uhagera zokemuka ukibaza afite. Mungu anakuita ili uende kuombea jirani na ukifika tatizo lake litatatulika. Ako warabuze ngo kusengera ukivuga utumwa. Lakini umesema uombewe kwenye uinjilisti. Kandi Imana yahamagaye kuwa bashumba. Wengine Mungu akawetea kuwa wachungaji? Aya. La. Ngoyo ngo numdandaza ngo ngisingo ni misisi. Eti yeye ni mfanyabiashara atakuwa anaenda huko Isiri na misisi. Kandi kumpamvuga. Na hivi ninavyosema. Hari umurimo w'Imana uri gukogwa hagati yayo. Kuna kazi ya Mungu ambayo inafanyika katikati yenu. Harabani Imana ishaki Ninawi. Kuna watu ambao Mungu anatafuta Ninawi. Ninawi yao. Ninawi yako. Na hantu wogera. Ni pale unaweza ukafika. Kwa kujambo limwe. Na kusema neno moja. Hari umwijima. Kukiwa na giza. Umucho w'Imana. Na nuru ya Mungu. Ukata. Inakuja hapo. Ninawi yao. Ninawi yako. Na hantu wogera. Pale unaweza ukafika. Ukasanga watu wa hebarira. Pata watu wakilia. Wahagera wakanese. Kifika wanafurahi. Ninawi yao. Ninawi yako. Na hantu wogera. Pale unaweza ukafika. Abantu wa hayabarira. Watu wakilia. Abantu wa mayusa. Mwingine akiwa uchi. Bakanezezwa nuko bahaye imyenda ishaje mu wawa amanisa kuri portemanto kumusumari ifite umusumari umeze nkuko ariko wayimuheza akayijana mukwe bw'umwana wewe. Nakufurahi ukiwa umempea vazi ambalo hujalivaa uvai tena lakini ukimpea anafurahi kabisa.
Nani kani abantu wa shinine? Mungu anahitaji watu ambao wataenda ndani. Sema hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Aiko bwana, tuzame na moko, tuzame na moko. Tumpe Bwana utukufu. Anyomoje. Amama utai igiciro cyinshi. Yamfutse iguma zose. Nari mfite nanjye ndi mu nanyuzeho mbabaye angiri babe n'urukundo aranyobora arankiza ishuri imyenda yanjye yose ajyanirema urukundo rw'umukiza rwanguye Janirata umusaraba wa Yesu wambere ibyiringiro Tuzamura moko Tuzamura Sama Hallelujah Ninawe Ninefi Imana kiraguhamagara Mungu anakuita Kiraguhamagara Anakuita Kiraguhamagara Ninawe Anakuita Ninefi Kiraguhamagara yakuba taramenya Yesu Anakuita kwa wale wanaomjua Yesu Kuita kwa wana mawana kwa giza Kuna watu waliwa kani wana giza Kandura wansi Na una wajua Harumutura nyarabatura nyumaza barugwana Kuna majirani ambao wanapigana Wakeneko uhagera Wanaitaji ufike Ugahata Na kujaribu Ugatitirizu Na kusukuma Amen Amen Hallelujah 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 Haraunika za kuja hari kitari nacho wa yumbe Kuna pahali nimewahi kuenda kulikuwa na mkutano wa ombezi Kani wale wantumieyo. Na walikuwa wamenialika huko. Nizo kwa gatano walinzi winkike. Nikahubiri huko juma ijuma katika. Kwa gatano tumgitondo. Jumamosi asubuhi. Hayo kumugoroba. Ilipo kwa jioni. Mtu murango yango nigishe juu mudamu mwiza mu rugo rwe. Moyo ukaniambia nifunze juu ya mke mwema katika boma lake. Mkutano cha wayumba. Katika mkutano wa ombezi. Mkutano cha wayumba. Mkutano wa ombezi. Wale wafite topic zangu walinzi biza winkike. Walikuwa na topic ilikuwa inasema mlinzi mzuri wa kuta. Ah kumgoro kandi kumgoro kwa Samidi ni wiki tena kiwa ki. Na jioni ya Ijumaa ya Jumamosi ndipo watu mkutano upo kabisa. Naambi gishinkingi 10 zo umugore yuko kisha ubugorwe neza. Nikaweza kufunza nguzo 10 ambazo mke anaweza kujengesha vizuri boma lake. Ana wayombe warangaye. Alafu waombezi wakanigairi. Kaomba zanga ne. Bara, baba tse pasta. Akasema hii pasta. Niki chana. Ni nini? Niki kabisa. Tu tumisa seminari ya babuze hii. Sisi tuko kwenye seminar ya mama. Tuko na umukambi ya mtumize hiyo yuko kwisa. Nimesikia roho akiniambia tuzungumze juu ya boma nzuri. Hari 2019. Ilikuwa mwaka wa 2019. Umusaruro na umenya muri December 2021. Nimeweza kupata mavuno katika mwaka wa 2023. Umuhungu umwe ashahanze. Kijana mmoja akaenda ngambo. Ushikanze araba maga. Alipofika ngambo akanipigia. Ngambo si pastor Lance. Akaniambia mchungaji unanijua? Ngambo singuzi. Akasema sikujui. Anyore zifotoe. Akanitumia picha yake. Kabona ndamuzi ariko si menya ona namubona. Nilikuwa naona namjua lakini sifahamu pahali nimempata. Ngambo atinjwe na baga hanya anaka. Akaniambia ninaishi nilikuwa naishi hapa. Kwa mkwezi kwa 2019 kwaje mkitana na chama yumbi wacho. Unakumbuka umewahi kuja mkutano huko kwetu? Ti. Akasema yes. Tagoyuka kwa kumugoroba watubwirije hejuru y'ugo rwiza. Ukumbuki jioni umetufunza juu ya boma nzuri. Ti. Kasema yes. Atachaje wabwirije? Wakati umehubiri. Kuva tumenye ubwenge twari dusanzwe tubona muzea kubita mukesho. Tangu tuwe na akili tulikuwa tunaona baba akipiga mama. Turaba sore. Tukiwa vijana. Ngubwirize wa munsi muzea yari yaje yari yaje uze icharamo. Ulipokuwa unahubiri baba alikuwa amepotea njia sasa akaja kukaa hapo. Ngwashike mu nzu ya afukama. Alipofika nyumbani akapiga magoti. Avuga ati bana banje. Akasema wanangu. Nawe madam. Na wewe mama. Mbabarije. Mnisamehe. Sinzo sura ku. Bila rangi. Imeisha. Maana yangaendelee. Mungu amenitembelea. Nuko. Ni hivyo. Kwa Mungu na umwa wao samage wa machache kamgobi. Huyo kijana na watu wakwao wakaenda wakanyamanza. 2019. 2020, 2021, 2023. Mbona Mungu huyu ananiandikia? Nikaona kijana yake ameniandikia. Atichaki.
akaniambia wakati huo hapo mlimo wakozwe mwacho kuna kazi iliyofanyika kwetu nungo na hata aiko bwana sifa sana amen kera muri epoke koloniale muri historia twatwiga katika historia tukisoma bazavuga ngo uyu muzungu yandikiraga muzungu mugenziwe wanasema wakati muzungu alikuwa anaandikia muzungu mwenziwe muzungu uri mu bijombo yandikiye ngo muzungu uri muturamba kama muzungu ambaye yuko area hizo anamwandikia mwenziwe yeye amwandikira kugwandika ngo yafata igiti akagitema hagati wakati alikuwa anamwandikia baraka alikuwa nyaraka alikuwa anaweka katikati ya mti yamara kugitema hagati alafu kukata mti katikati akashamika karatasi anaweka karatasi anampa mweusi huko mwira burantiyaremera gufata kukaratasi muzungu yandikiye mugenziwe kwa sababu mweusi hangeruhusiwa kuchukua karatasi ambayo muzungu amemwandikia mwenziwe unaenda hivi ukiwa unachukua mti mzungu anatoa karatasi yake yamara gukura urupapuro akimaliza kutoa hiyo karatasi nuko ngwandiko nyaraka ibirimo ambayo imo hapo zaba gabizwi nuwanditse nuwandikiwe ilikuwa inajulikana na yule aliyeandika na yule aliyeandikiwa umurimo wa munyafrika kwa rugutwara gusa ibarua kazi ya muafrika ilikuwa ni kupeleka barua ataisoma ataikoraho bila kusoma bila kugusa ariko bazungu babiri bandikiranye lakini wazungu wawili ambao wameandikiana uwanditse azicho yandikiye mugenziwe aliyeandika anajua kila amemwandikia nduguye uwandikiwe ari busome amenye cho yandikiwe na yule ambaye ameandikiwa pia atasoma na kujua alichoandikiwa uwanditse arashinzwe kumenya ko bamuzamuye mu ntera mu gwandiko ya Jean Swat nuko muzamura kapiteni majoro mweusi hange alijua ya kuwa angeweza kupandishwa cheo alikuwa kapiteni akawa kwa kiwango kingine cha kwandiko ruvuga ngo nyoko yarapfuye ama nyaraka ya kusema eti mama yako amekufa donge niba urwandiko ari imbitsi kama nyaraka ni kuweza kusema juu ya kifo changwa niba rukuzamurwa ama kama ni kuinuliwa changwa niba ruguhabwa amafaranga menshi ama kama ni kupewa pesa nyingi wose umurimo wiyo hiyo si kazi yake niba rashitse urwandiko yeye ni kufikisha baraka nigaza kubwiriza nimewahi kuhubiri nima gutegura ijambo y'Imana hejuru yo kwizera nikiandaa neno wa Mungu juu ya kuamini no nkumva rifite imbaraga nyinshi nasikia lina nguvu nyingi ariko mushike mu kanisa nabwiriza navuga ngo amene kabona abantu babanyikira lakini nikifika kanisani kusema amene watu hawaitiki ntangira kwishura urubanza ntekereza ko bashobora kuba tumvishishe nikaanza kujihukumu na kusema hela watu hawajasikia nisembo na bantu batangiye kuza kwihana bambwira ngo ijambo babwirije Imana hari cyo yambwiye rero reka ntunganye buzima bwanje nilipokaa watu wakaja kutubu wakasema neno limeligusa acha niende ndipo nikakumbuka hiyo soma tumesoma katika history kwa mwaka hii sanganjewe je suis un évangéliste un simple messager nikapata mimi ni mtu ambaye nimesenja kidogo tu jewe bampaye ubutumwa ngo nshire umuntu mimi wanimenipea message nimpelekee mtu kuko bibilizi harao bibilizi vuga ngo la parole de Dieu est une épée à double tranchant kwa sababu kuna pahali Biblia inasema neno la Mungu ni kama vile kisu ambacho kimeweza kunolewa mahali pawili no urashira umuntu nani inkota wewe utampelekea mtu kisu ifotoze ili aweze kujipiga picha kuna tera haleluya nimo waza inkota bana kuikiza una shout haleluya kama umeleta kisu wataitika sanga nikapata tukego bavuga utumwa bavandi sisi wa injilisti kampamo yo kumenya ngose ngo banezerewe mu cyangwa bavuze cyangwa nusoka ngo baze mwese ngo nabwirije gutumwa mwanyu mfise gute eti waulize je mmesikiaje arantu bakundi sifa kuna watu ambao wanapenda sifa unyoga ute ngiyo eh unasikiaje nikiwa yomba mpa za bantu zova ute nikiwa pea watu neno unasikiaje yo kabisa eh tumukutano hagati tukiwa mkutano tuzuona kabisa ko eh unaonaje abantu beme watu wakiwa wamekubali Oso murimo wacu. Hiyo si kazi yetu. Murimo wacu. Kazi yetu. Nugushisa ubutumwa bwa Yesu. Nikufikisha injili ya Yesu. Umurimo wa Yesu gakogwa hagati ya watu. Kazi ya Yesu inatumika ndani ya watu. Sema haleluya. Haleluya. Nisera nasa. Natumai vizuri. Nashidikanya ku murimo wa Yesu urimo gukogwa hagati ya. Yakuwa kazi ya Yesu inafanyika ndani yenu. Haleluya. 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 Tuzore ndatuja mu injuri akiriho abafundi n'abayede n'abamaso n'abandi bafasha abandi gusa. Tutawai kwenda mbinguni kukiwa na wale ambao wanajenga, wajenzi na wanaosaidia na wazoro kila bakarani abandi aba chef. Wengine wakiwa makarani, wengine wakiwa machief. Kandi tena ibyo rimwe na rimwe sumuvu. Mara kwa mara silana. Yesu yarakuretse mwizo guhembera rimwe na rimwe. Yesu amekuacha ile akulipie limoja na limoja. Ushike mwinjustarehe. Ukifika mbinguni ustarehe agoze na malaria yose na akuvute machozi yote uchanye buryo bw'Imana data na ukae kuume kwa Mungu Baba haleluya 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 itaingia lango lake na sifa moyoni
Taingia kwa shangwe kuu Itasema Itasema ni siku njema Bwana ameifanya Nitafurahi kufika mbinguni Wakati nitajikuta Mbinguni kwa baba Nitajua ya ulimwengu Nimeanza Haleluya nitasifu Kufika mbinguni oh. Hosana Nitaingia kwa shangwe Nitaingia, nitaingia Lango lake na sifa moyoni Nitaingia kwa shangwe Nitasema siku njema Bwana ameifanya Nitafurahi kufika mbinguni Birizivuga ngo ngubiri mwisi byose Biranda sema ari yoko dunia yote Ngo biraniha Yanariye Ngo bivuga ngo Kisema Ngo mbega ubwiza bw'abana bw'Imana ngo buzahishuka rya Eda utukufu wa wana wa Mungu utadhihirika lini Taingia lango lake na sifa moyoni Nitaingia kwa shangwe kuu Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya Nitafurahi kufika mbinguni Hallelujah Hallelujah Mani nakushaka. Mungu anakutafuta. Mani nakushaka. Mungu anakutafuta. Mani kila guhamagara Ninewe. Mungu anakuita Ninewe. Hari ubwoko butatu bw'abandi Mani ishaka muri byinshi ishaka muri Bibiliya. Kuna aina tatu ya wengi ambao Mungu anatafuta katika Bibiliya. Kandi gushaka kwa muntu gutandukanye no gushaka kwa Imana. Na kutafuta kwa mtu ni tofauti na kutafuta kwa Mungu. Imana ishaka. Mungu akipenda. Suko yabuze. Mungu akitafuta si eti amekosa. Nuko ikunda. Ni kwa maana anapenda. Ariko iyo umuntu ashaka. Lakini mtu akitafuta? Ni kimenyetso cyo kubura. Hiyo ni ishara ya kuwa amekosa. Ni kimenyetso cy'ukene. Hiyo ni ishara ya kuwa ni maskini. Insufficiency ya muntu. Kuwa na umaskini ukosefu ndani ya mtu. Nibwo bimutera gushakisha. Ndiyo inamfanya mtu atafute. Urukundo rw'Imana. Upendo wa Mungu. Nirwo ruhitera gushaka. Ndiyo inamfanya atafute. Hanyuma alafu kugira ngo ikintu kitwe kwa Imana ili kitu kitwe yakuwa ni Mungu kigomba kukwiza conditions tatu zibanze kinafaa kuwa na condition tatu za kwanza condition ya mbere ya kwanza gomba kuba Imana ishoboye byose shart ni Mungu wa muweza yote cha kabiri pili gomba kuba Imana ibera hose cyarimo anafaa kuwa ni Mungu ambaye anaishi anakuwa mahali pote kwa pamoja cha gatatu tatu gomba kuba Imana itagira itangiriro kandi itagira iherezo anafaa kuwa ni Mungu ambaye hana mwanzo na hana mwisho izindi Imana zose miungu mingine yote hizo conditions zizujuje hazijazi hizo shart Kwa Imana yacu. Ubinafsi wa Mungu wetu. Imana ibera hose icyarimwe. Ni Mungu abana kama alipomoja gese. Mungu muweza yote. Kandi ni Imana itagira itangiriro kandi ntigira hehe. Na ni Mungu ambaye hana mwisho na mwanzo. Imana irashaka mu kwa abantu batatu. Mungu anatafuta aina watu watatu. Ubwo kwa mbere. Ya kwanza. Kandi sa mwisangira bisitse bitatu murongo w'icenda. Ina imeandika katika mwanzo 3:9. Imana anavuga ngo uwite kimani hamagara uwo mugabo ambwiramo basanguri he. Mungu akamuita mwanamume we anakumwambia yu wapi? Ubwo kwa mbere bwa Imana ishaka. Aina kwanza watu ambao Mungu anawatafuta. Abantu batakaje Eden ya. Ni watu ambao wamepoteza Eden yao. Abantu batakaje si ubutware bwa. Watu ambao wamepoteza dunia ya utawala wao. Abantu batakaje ubusabane n'Imana. Waliopoteza uhusiano na Mungu. Abantu batakaje kibanza babagamo Imana yari yarabahaye ubushobozi bwo kutaruha no kubaho mu munezero w'iteka. Watu waliopoteza uhusiano ambao Mungu alikuwa amewapa uwezo wa kukaa pahali bila kuchoka. Ngoko bwa kabiri. Aina ya pili. Jambo Imana anavuga ngo. Neno la Mungu linasema. Ompera kongo ngabaza nti. Nikauliza hivi. Mbona tugendera ni nani atakayeenda kwa ajili yake Yesaya anafuga ngo lakini Yesaya akasema ngo barije utuma mwami nitume mimi baba ngo barije utuma nitume baba hari muri mje yavuze ngo kuna mimbaje aliyesema mavuno ni menge ibisarugwa ni byinshi watenda kazi ni wachache ariko abakozi ni bake ni lazima ni mutumike ni ngombwa ko mukorera ngo ko bwa kabiri bw'abantu Imana ishaka aina apili ambaye Mungu anatafuta na bavuga utuma ni wa injilisti na missionaire wale wa missionary Ibindi ndabisoma ntago bisobanura. Mengine nitasoma lakini sitaelezea. Ndangiza kano kando. Nikimalizia jambo hili. Tuacha ni kumwe. Tuko pamoja. Turebe. Tuangalie. Haleluya. Haleluya. Aba missionary baba Sedwa nabandi. Missionary wa huko Sweden na wengine.
bavuye wabo tibari bafite ikibazo cy'intambara wametoka kwa hawako wana tatizo la vita hawako wana njaa tibari bafite tibaje ari impunzi hawako uja wakiwa wakimbizi basize ubutunzi wabo nta malaria nta bindi wameacha utajiri wa kwao bila malaria bila kingine baza kuligwa numu iremera ni fizi wakakuja ili waweze kuliwa na mbu huko remera na fizi bashaka imitima yacu y'abakongomani abanyamurenge ababembe na bafurera wakitafuta mioyo yote ya wakongomani kwa ujumla mtatari garabona tambaye hajawahi kuona atazururimirwe hajui lugha yake badafite aho bahuri ambao hawana hata uhusiano ariko kubera urukundo ni na passion numuhamagara imana yari yarabitse mu mutima yawo lakini kwa sababu ya upendo na mwito ambao Mungu amelikuwa ameweka ndani yao mtakavio to anatoka huko kaza kuichukua ni malaria iremera anakuja kukufa na malaria huko remera amen amen Hallelujah. Hallelujah. Bishwa ni zara. Wakafa kwa njaa. Bishwa no kulala hanze. Wakafa kwa kulala nje. Bishwa na kashagari ni ntambara. Wakafa kwa ajili ya kelele na vita. Batigeza basigi wao. Ambao hawajawaacha kwao. Kwera kunshaka njewe nao. Kwa sababu ya kunitafuta wewe na mimi. Aliko twebwe. Lakini akina sisi. Aho twabonye na mafaranga yivuga butumwa. Pale hata tumepata pesa ya injili. Aho twabonye na mahuzu. Pale hata tumepata nguo. Aho twaguria ma iPhone na ma iPad. Pale tumenua iPhone na iPad. Nicho giye twicheche. Ndipo wakati tumekaa sana. Eh? Akimani lambe wavuko tumwa bashangu. Lakini Mungu amechoka na wainjilisti ambao ni wavivu. Avuko tumwa mimi nani? Kitoko usava media premium tumza kuita kitoko sinzeri. Na disuiter tande amasaya BBC gauza miryango. Hayo masaya yote ukiwa tu. Agati umwijimugiye kuza na akabwibwi karibu jioni hapo unigirije karuvante ukiwa umeweka tai tuwese gusenga tuwese kurira tuwese umuhamagara umutima ngo wumve urarize kubera ko hari umuntu wabwirije ubona ntarakira Yesu ngo musubireyo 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 ariko ngo none uhu jawai kulia Eti hapo. Hilo kanisa ngo limeza uti. Hilo kanisa likoje? Na mtu mwaitabaza mase, hilo kanisa ngo limeza uti. Eti kanisa hilo likoje? Ngoza limeza uti. Likoje? Ngoma watu wengi. Lipo na watu wengi. Pastor wao limeza uti. Pastor yao akoje? Nase baza bakala tanga hose nguyo mtu yaje. Wanatoa kidogo mtu akiwa amekuja. Baza basi kama wanaweza wakatoa. Ariko Yesu mwana wima. Lakini Yesu mwana wa Mungu. Tangu ubugi ngobwanyu kubwa bene data bose. Arapano ne bizera fire na Yesu. Dorigiye kiragiye ni mugarurizo tama. Tangu ubugi ngobwanyu kubwa bene data bose. Arapano ne bizera fire na Yesu. Na imbere usara mwivuga butumwa ku murambi. Nilikuwa huko kwa injili huko Mrambya. Unakaa hapo kabisa kwa mti. Unatoa sahani ni migori mitatu. Wanaleta sahani na mahindi hapo tatu. Ngimi na tiumwa tutukua ni mtsi. Wanakuambia ndio hii ukunye kidogo tunaleta ugali. Aliko watera haleluya. Lakini ukishauti haleluya. Ukaona mitima yozu yugwiza wema. Unaona mioyo ambayo imejaa utukufu wa Mungu. Tangu ubugi ngobwanyu kugabe ne data bose abapano ne bizere bafire mwami Yesu sama haleluya haleluya utagura jiandae kubirisa kuhubiri au soma ni faranga pali utapata pesa na huzo zola gukubisa na pali utatoka ukiwa umetandika nguma zivuga butumwa ukiwa na vidonda za injili ukiacha kuvuga ukuri ugakubitwa uga ukava ukavirirana wakati unafika kuweza kusema ukweli na kuchapwa kabisa kwa ajili ya habari njema haleluya haleluya ufirirane uweze kutoka damu upigwe wangwa ukataliwe wakutusi aliko kupiga jambo njema lakini kwa ajili ya neno Biblia inasema usawanga watawachukia uzahirwa mtaweza kuwa na heri wakubita wakati watawapiga bakaba sinyagurira na kuweza hata kuwasoneka baba mpole wakiwapiga kwa ajili yangu ngomuza neza kwa kandi mwishi wakati huo mfurahi tena neza kwa kalala la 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 na tuvukie isi kai kokakakaka zabra maoko utukufu sema haleluya haleluya Bwana sifiwe. Amen. Purimugira. Tuko kwa wakati. Mungu wa sagomba kwa galara.
Amapokila mtu asimame. Akabiriza munge soze. Nakuhubiri kwa wakati. Akabiriza mafaranga ya. Nakuhubiri kwa pesa. Akabiriza mumnyenda ya. Nakuhubiri kwa mavazi yake. Akabiriza mumibara waya. Anahubiri kwa mwenendo wake. Akabiriza afuka. Anahubiri akisema. Akabiriza mumkenga hizi. Anahubiri kwa akili aliyosoma. Ibintu byose dufite. Kila kitu ambacho tunacho. Ni mpamvu yevuga butumwa. Ni sababu ya injili. Facebook ufite. Facebook kwa maana unayo. Ni mpamvu yevuga butumwa. Hiyo ni injili. YouTube ufite. YouTube unayo. Ni mpamvu yevuga butumwa. Ni kwa ajili ya injili. Fiber kurasa. Pa mbe unatumia. Ni kwa ajili ya injili. WhatsApp ya. WhatsApp yako. Ni mpamvu yevuga butumwa. Ni kwa ajili ya injili. Kwa abantu bamwe bakijijwe basiga igikumwe. Kuna watu ambao wameokoka na kuacha hata vidole zao. Igikumwe chiwe. Vidole zao. Mtu wa tatu manishaka. Mtu wa tatu ambaye Mungu anamtafuta. Na nisema muri Yohana 3:23. Ameandikwa katika Yohana 3:23. Yohana 4. Yohana 4:23. Biblia ivuga ngo igihe kiraje. Biblia inasema wakati umeja. Kandi kirasoye. Na imetimia. Ngugo basengera data he. Kwa kuwa watakao muomba baba wapi? Harao bavuze muri assembly. Kuna pale amesema assembly. Harao bavuze kasarani. Kuna pale amesema kasarani. Harao bavuze four square. Pale amesema four square. Harao bavuze ADP. Kuna pale amesema ADP. Biblia ivuga ngo igihe kiraje. Bila nsema wakati umewasili na imefika. Ubwo basengera data mukuri. Wakati wanaomuomba baba kwa ukweli na roho. Ngabo ni data shaka kwa msenge. Hao ndio baba anataka waombe. Ukute papa. Nikusemaje? Nikufango? Nikusema? Imana yasizisenye ibindi vyumba vyose vyo kusengera. Mungu amebomoa vyumba vyote za kuombea. Sige chumba kimwe. Akaacha chumba kimoja. Chitu kuri. Bacho kinaitwa ukweli. Chitu numwuka. Na roho. Kando kuri numwuka biba. Ukweli na roho ipo wapi? Biba huri. Inakaa pale ulipo. Kiasi mtima wa utaushiri rubanza. Wakati wote moyo wako uko huko. Sio kitu mtu avuya na kaja masaini. Ndiyo maana mtu aliyetoka hapa na kwenda Masaini. Akaenda hivi. Na kwenda akiwa ameiba. Ararutwa na mgoi asize munzu. Ni zaidi ya mke aliyemwacha nyumbani. Wasigaye mkuri na mumwuka. Ambaye amebaki kwa ukweli na roho. Nikuvua ngwa hantu wosenga Imani kakumva. Pale unaweza kukwambia Mungu akusikie. Mkuri na mumwuka. Ni ukweli na roho. Umuntu wagiye Masaini hivi. Mtu ambaye ameenda Masaini akiwa ameiba. Alikumsozi mubi Imani dashaka kwa sengera. Yeye yuko kwenye mlima mbaya ambaye Mungu hataki aombe. Wasigaye mjikoni. Lakini mama aliyebaki jikoni. Fiti baraka za Imani mumutima. Ambaye ana nguvu za Mungu moyoni. Alimchumba nyakuri Imani yosengera Imani kamwe. Yupo kwenye chumba cha ukweli ambacho anaweza kukiombea Mungu asikie. Yuko habe na Yona yageze mu restoma yirufinti yasanga marano rutorero asanga chumba arasenga. Hata Yona ameweza kufika kwenye tumbo la samaki akaweza kuombea hapo akapata chumba na kuomba. Sio sasa ni chumba cha maombi. Dunia yote ni chumba cha maombi. Fa kuburi mukuri. Uwe kwa ukweli. Fa kuri na mumwoka. Uwe katika roho. Uzabantu Mungu uzabantu Mungu ige bari mukusengera papa. Unajua watu wa sasa wakati wanaomba. Uzugera mwabo. Nafika kwao. Wangu pastor. Sema pastor. Karibu sana. Karibu sana. Anaweza wifi. Anakupa wifi. Okay, connect. Una connect. Wewe ngonjo ngompe wifi. Kuja umpe. Ukichinja password. Nataigo. Anakupa. Bila mtu mvugana. Ili msiongee. Naitatemba ha. Anaanguka hapa. Na ugatemba. Nawe unaanguka hapa. Mara kurja. Mkimaliza ukula. Mukareva Al Jazeera makuru. Mnaangalia habari. Novela. Mnaangalia habari. France 24. Naangalia hizo station zote. Mwamara kuzireba. Mukimaliza kuangalia. Mwarebze na mache kandi imwe prolongation. Mukiwa mnaangalia hata mechi ambayo ina hata kuendelea zaidi. Nukta tu yoho juu. 30 ya juu. Mwamara kuvanga saa 5 zero saa 7 ukumva umugabo aravuze. Kwa hiyo mwesa masaa nageze. Eti masaa yamefika hapa. Ngo turarushe cyane abantu bakwasenga ngo abantu bararushe. Donke mwabo bazasenga iyo barushe. Kwao wanaomba wakiwa wamechoka. Donke bakimara kujya bakirefresh ntaho gusenga nuko baza bakikonnecta bakareba makuru yarangira ngo yo. Masaa imefika hapa. Donc atangiye kuyobuza kama message nka audio umwe aha yiba nk'umuntu akagahita yoroza kurubuga rwa mitwalite akagahita kuita oyo kwa masaa nageze reka tusenge nyama. Akiwa ameanza kuchoka sasa ndipo anasema acha tuombe tafadhali. Tangiye kuyoza video zimwe nko kurubuga rwa kanisa. Akianza kutuma video moja katika group ya kanisa. Jioni imefika tuombe. Donc mwabo basengiyo barusha. Wanaomba akiwa wamechoka. Kandi hari umuntu uvuga nyana. Kuna mtu ambaye tumeongea naye hapa. Wasenda warushe gusa. Watu ambao wanaomba wakiwa wamechoka tu. Ende moba yanyose baba ye. Angiri bambe nurukundo. Aranyomora. Arankiza. Yishu inyenda. Yaje. Kansomi zini ntazi sobanuye hanyuma tusose. Chani somo mengine bila kuelezea alafu tutamatishe. Ngwara ya gatatu ugonjwa wa tatu nuguhinduka mu byo kwizera nka mukaroti ni guhinduka mu byo kwizera kubadilika kwa yale uliyoamini kama bibi yerote
Ngwari kuri kiraho. Ugonjwa ingine. Nenye gishozi binyoma. Mafunzo ya uongo. Ngwari kuri kiraho. Ya ingine. Amacha kubiri na kagambana. Ni magawanyiko na pia kusalitiana. Ngwari kuri kiraho. Itakayofuata. Nukuba walirako kukanwa kutavye kumutima. Ni kusamee ya mdomo ambaye imejatoka moyoni. Ngwari kuri kiraho ya karindwi. Ya saba. Nukudakura mbujo kuizera. Ni kutokomaa katika kiroho. Ngwara ikuri kiraho. Itakayofuata. Nukukora na umurimo wimani ntege. Ni kutumika kazi ya Mungu na uzaifu. Mindi uzo surabi haguruki. Mengine yote umesimamia. Kere tumurimo wimani. Ngalau kazi ya Mungu. Ngwara ikuri kiraho. Ingine. Nukushaki chuba hilo chao bada shaki chuba hilo chima. Ni kutafuta heshima yako bila kutafuta heshima ya Mungu. Abgiri zijamuri jima. Abgiri neno la Mungu. Aliku musaru rubu wiu. Lakini mafuno yawe yake. Tubu wima. Isiwe ya Mungu. Ariri imbe chana. Aimbe sana. Aliku musaru rubu views na mafaranga inji la Mungu. Lakini mafuno yawe ni views na vida yawe ya mepata. Uimbazwa kwa man. Kusifiwa kwa Mungu. Kuja kule. Iende mbali. Mwini nagada mwiniga za kubabgira. Mwai kuambia. Kuishira hejuru ni kasiga ya kimi nsoze. Imebaki moja nitamatishe. Kuishira hejuru. Kujinua. Nugutaka zumanya warusa anganwe. Ushaka guhara ni lumanyu tazige. Rubo na ugaitufa tumanyu tuige zuteganya. Kuishira hejuru. Kujinua. Kuishira hejuru. Nugutaka zumanya warusa anganwe. Ushaka guhara ni lumanyu tazige. Rubo na ugaitufa tumanyu tuige zuteganya. Ni kupoteza nafasi ambayo ulikuwa nayo na kupigania nafasi ambayo hutawahi kupata na kupata nafasi ambayo hukuwahi kuiandaa. Umesikia? Kwishira hejuru ni ugutakaza umwanya warusanganwe ushaka guharanira umwanya utazigera ubona ugahita ufata umwanya utigeze uteganya. Ni kuweza kupoteza nafasi ambayo ulikuwa nayo na kuweza nukonye. Kwishira hejuru kujiinua. Nugutaka zumanya warusangano. Kupoteza nafasi ambayo ulikuwa nayo. Ushaka guhara ni umanyo tazige rubona. Ukitafuta nafasi ambayo hutawahi kuiona. Ugaitufa tumanyo tige zuteganya. Na kuweza kupokea nafasi ambayo hukuwahi kuiandaa. Icha hachata angesu hukuiba. Dhambi ambayo imeanza siku iba. Numutima wishira hejuru. Ni moyo uliojiinua. Imana muri decentralization ya puvuare mukwegereza ubuyobozi abaturage. Mungu kukuweza kukaribisha wakazi utawala. Yari yarafashe uwitwa Lucifer muweza gutwara umucyo. Ilikuwa imempa Lucifer kuweza kuchukua nuru. Lucifer gutwara umucyo. Lucifer ameweza kupewa kubeba nuru. Umumalaika w'umucyo. Ambaye alikuwa ni malaika wa nuru. Umumalaika utwara umucyo. Malaika ambaye alikuwa anabeba nuru. Hanyuma Satani. Alafu Shetani. Kiyanyurwa n'umwanya Imana yamuhaye. Hakuridhika na nafasi ambayo Mungu amempa. Ashaka gufata umwanya uwa akatafuta kuchukua nafasi ya aliyempa nafasi. Alikuwa anataka kupoteza umalaika wa nuru ili achukue umungu. Mungu akamwambia, umalaika nilikuwa nimekupa. Ndakukwata. Nimekupokonya. Umungu ambaye unatafuta. Hutawahi kuona. Chukua ushetani. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na hapo sasa binafsi ngo na mapepo ngo na badaimoni ngo ni miyaga mibi ngo ni myuka mibi. Yale ambayo tunasema ni mapepo ni roho chafu. Na abamalaika bakurikiye Satani muri rebellion baita baba mapepo. Ni wale ambao wamemfuata Shetani katika wasi alafu wakawa mapepo. Nikuvanga nga president wa yumbe bamo no kanisa. Kama kiongozi waombezi kanisa hili. Igiye cho kutabara igiye chiwe cho kuba reverend kitaragera. Kama wakati wake wa kuwa reverend kama hujafika. Agaitashaka kuwa bishop muno. Anatafuta kuwa bishop hapa. Kandi igiye chiwe kitaragera. Na wakati wake hujafika. Habina ame kumukura ku president wa yumbe. Kutakuwa na kikao cha kumtoa katika kiti cha waombezi. Na bishop utabubona. Na bishop hatapata. No no ga. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngafati kindi. Atachukua kitu kingine. Nuvwa mtu Yesu hawisha hejo. Mtu yote ambaye anajiinua yitegure. Ajiandae. Age kufati kintu atazi. Anataka kuchukua kitu ambacho hakijui. Ariko Biblia inavuga ngo. Lakini Biblia inasema. Bomwicishe bugufi mu munsi ukuboko kw'Imana. Nyenyekeni mkiwa chini. Ngwima ndio soma zamuri mugihe cyayo. Ngo atawainua mti wake ambao pa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Zamura moko zamura mkiganza cha mjoo. Ngwa mikono kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Ngwara yanyu. Ugonyesho. Nukuba ubuzima butiteguye ko Yesu yogaruka umwanyu wari wose. Niko. Maisha ya kuwa Yesu naweza uri mwikani Yesu yosa ukari ya kuwa uri mwamadaka Yesu yosa uwa zindusa Yesu yosa ukiri tafini uri mwikambani Yesu yosa uwa kuwa
ibu waragira mucara Yesu yosa uri hafi y'abantu bakuzi Yesu yosa uri hafi uri kure y'abantu bataku abantu bakuzi Yesu yosa ube buzima kuko ari abantu benshi bazabera imbuto kure yaho babazi fafia imuhira aho babazi ariko iyo yagiye mushara ahita ashakayo yazino haleluya iyo uri mushara uzitera ukiwa ushago una shout Hallelujah. Mbona wewe umekataa nasi pia tutakataa. Iyo mtu yashoboye gukiranukira habantu batamubona. Mtu akiweza kuwa mwenye haki pahali watu wamamuone. Imbaraga z'Imana zifata ubushobozi zikambika bya bintu kugira ngo amaso yabisazabibone. Nguvu za Mungu zinakuja na kumvalisha vitu hizo ili macho ya wanadamu na dunia yaanze kumwona. Daniel kurya ibyo kurya intare nazo zanga kumurya. Iyo hari umuntu wanze ibibi ibibi bishaka kumuhiga nabuzo binanizwa kumufata kubera ko yabigwanyije kandi yabinesheje kama kuna mtu ambaye amechukia mabaya na kama kuna vitu mbaya zinamfuatiliza Mungu atamsaidia vitu hizo zisiweze pia kumfikia kandi bisaba matangazo na hii hiyo haiombi matangazo uzikuye mtu azayiba mwibanga hano akagaragara ari umukiranutsi unajua mtu akiiba huko sirini lakini anaonekana hapa ni mwenye haki ni ate haleluya Imani zitubira ngo mwange hata akishauti haleluya Mungu atatuambia msikubali ukumufite nka madeni y'abantu benshi natazayishura mutu ambaye na madeni ya watu wengi halipi azateraruya tukamwihorera habe n'umuntu atumikira kujya niko kukwihorera kukwikiriza niko kukwihorera kukuitika ndiko kukatalia wera tukuzi kusamahane ya ugira kwa maana tunakujua tu usumbufu wako tufa kumwikiriza tu yuko yicha tunasema tumuitike ili akae ariko twakwanze twakwihorera kindi tumekuchukia na tumekukataa amen amen hallelujah hallelujah Bwana Yesu asifiwe. Amen. Eh, mama ndio kisombeze neza. Mko sawa. Twitegure Yesu yose. Tujiandae Yesu anaweza kaja. Yesu ali hafi. Yesu yu karibu. Yesu ali hafi. Yesu yu karibu. Yesu ali hafi. Yu karibu Yesu. Yesu yose uri mu gikoni. Yesu anaweza kaja ukiwa jikoni. Yesu yose uri mu modoka. Anaweza kaja ukiwa garini. Yesu yose abantu bazindutse. Anaweza kaja watu wakiwa safari. Yesu yose abantu bari mu ndege. Atakuja watu wakiwa ndege. Yesu yose abaguhaye flight ya kuja hanze. Atakuja ukiwa umepewa flight ya kwenda ngambo. Wakiwa amekutolea hata mimi. Ukiwa kwenye uwanja wa ndege. Yesu yose abantu bahamsha arabu. Yesu atakuja mama akijifungua. Yesu yose wahebu mshahara wa mbele utara. Yesu atakuja kwa mlipo mshahara wa kwanza. Yesu atakuja kwa mwombea kwa bishop kabla hujatoa meza kwanza. Yesu yu karibu. Yesu ali hafi. Uitegure. Jiandae. Yesu ali hafi. Yesu yu karibu. Ibimenyetso. Ishara. Bizerekana kwa Yesu yose. Itakadhihirisha kwa Yesu anaweza kaja. Birimo gusora. Inadhihirika. Yesu ali hafi. Yesu yu karibu. Sabaru kweburu tubwo mwisi. Como zata wana mara maraika amasa fi amatiko pakirijambo jema pokene neno la Mungu